Ni matumaini yangu uko vizuri kabisa, buheri wa afya msikilizaji ambaye unanisikiliza hivi sasa. Kipindi hewani ni kipindi cha kozi ya lugha kutoka studios za radio habari maalum kutoka Ngaramtoni, Arusha, Tanzania. Na katika kipindi hiki unapata nafasi ya kujifunza lugha ya Kiswahili. Tunaye mwalimu Amos Makiya ambaye yuko hapa ndani na Debora Mwita ambao watakuwa na maneno ya Kiswahili ambayo watakuwa wakikuelezea kwa siku hii ya leo. Basi mwalimu, moja kwa moja tuanze na neno letu la siku ya leo. Linasema teremka. Teremka? Mm. Shuka. kuna kwenye hadithi moja ya mtu mmoja anaitwa Zakayo, kama umeisikia. Mm-hmm. Alikutwa kwenye mkuyu. Mm. Akaambiwa shuka upesi. Maana yake teremka upesi. Yaani ni ile hali ya enda chini kutoka juu ya kitu fulani, kama aghalabu kama kwenye mti, kwenye mlima, kwenye gari, kwenye ngazi, ulikuwa kwenye farasi. Oh. Unateremka au unashuka. Maana yake ulikuwa juu ya kitu fulani. Kama huyu ndugu yetu Zakayo aliyokuwa juu ya nini? Ya mkuyu. Juu ya mkuyu akateremka, akashuka. Ai. Tengema. Mm. Ah, ukipenda unaweza kusema tengea. Tengea. Ukipenda zaidi unaweza kusema tengemea. Tengemea. Kwa hiyo tengea. Hayo neno moja au tengemea ni kuwa kama kuwa kama hali inavyotakiwa. Ah. Kwa mfano kama mtu alikuwa mgonjwa akipata ahueni, amerudi hali ya kawaida, mwili wake umefanya nini? Umetengemaa. Yaani kuwa katika hali ya kawaida, kuwa sawa, hali ile ya kuwa sawa. Unajua hili jambo bwana tumeliongea lakini bado halijatengema. Oh. Yaani halijakaa kama tulivyotaka, kama linavyotakiwa liwe. Mm. Mm. Kwa hiyo kutengamaa ni kuwa katika hali ile inayostahili, inayotakiwa. Sawa. Zoeleka. Zoeleka, neno la msingi ni zoea. Zoea. Kama ni kuwa na hali ya tabia ya kufanya jambo mara kwa mara. Oh. Kwa mfano wewe umezoea kila saa ngapi unaenda kazini? Hmm? Kila saa ngapi unaenda kazini? Kila saa 2 asubuhi. Kila saa ngapi unaamka? Saa 12. 12. Kwa hiyo tunaweza tukasema Debora amezoea kuamka kila siku saa ngapi? Saa 12. Hasa katika zoeleka ni jambo ambalo linafanywa kila siku. Kile kitendo cha kuamka wewe au kile kitendo cha kupika kila siku ni jambo ambalo limezoeleka kwako. Umelizoea. Sio geni tena. Ni jambo la kila siku. Mm-hmm. Ile katika ile hali hata kama ni tabia, ikizoeleka tabia fulani, maana yake unakuwa na tabia ile, unashindwa kuwa na uwezo wa kuiepuka tena. Mm-hmm. Kwa sababu imezoeleka kwako, hata uwezi tena kuiepuka. Unakuta tu umefanya, sema kwa nini umefanya hivi tena? Sema nimezoea. Unaona? Tabia imezoeleka. Mm. Haya, msikilizaji. Mwalimu, kuna neno hapa linasema muye. Muye ni moshi. Moshi mweupe. Hey. Ule ambao unatoka, sio moshi huu wa kuni. Hey. Ni moshi ambao unatoka muda maji yanapochemka. Kuna jina lingine mnawitaje? Mvuke. Oh. Ndio unaitwa muye. Nasema nimechemsha maji mpaka yametoka muye. Mpaka yametoka mvuke, nikaona mvuke unapanda juu, muye. Ndio, ni Kiswahili. Au nafikiri ni kikabila fulani. Ili neno nilikuwa sijai kulisikia, alafu sa maana yake kumbe ni mvuke. Ndio, ni mvuke. Sasa msikilizaji, ukisikia hiyo ujue kabisa kwamba muye ndo mvuke. Usishangae. Mwalimu, neno la mwisho kwa leo linasema singizia. Mm-hmm. Singizia neno la msingi ambayo inaweza likanyumbulika pia kusingiziwa, kusingiziana. Mm. Ni ile hali ya kusema kwamba mtu ametenda jambo fulani na hali sio kweli, hajafanya. Oh. Unamsingizia, yani wewe unamsingizia. Au inaweza kuwa ile hali pia kutoa sababu ya uongo. Mm-hmm. Ili kujikinga na adhabu ambayo labda au lawama ambayo ingekupata. Mm-hmm. Au tunaweza kusema kwamba unahelemkia. Helemkia. Unahelemkia, unasingizia. Kwa hiyo sinaona kama kuna mtu amepewa mashtaka ya uongo. Mm? Tunazungumzia hapa kwa sababu tuko kwenye studio hapa. Mm. Na mimi kwa sababu labda niseme tu napenda kusoma soma vitabu vya Mwenyezi Mungu hivi. Mm. Kama Bwana Yesu alisingiziwa. Mm.
kuna maneno aliyemshtaki ambayo hayakuwa ya kweli yakasababisha yeye kupelekwa wapi kwenye msalaba kwenda kunani hii. Wow. Wakasema na wadanganya watu labda na wafanya watu anawavuta watu kwake. Unaona wakasema labda amesema yeye ni mfalme wa Wayahudi. Unaona wakaleta maneno ya kumshtaki. Yani kusingiziwa ni kusemewa jambo ambalo wewe hujafanya. Wanasema fulani kafanya hivi. Mwana Debora kafanya hivi. Ah, kumbe sio Debora. Sasa yule anayesema hivi anafanya nini? Anasingizia. Hivi mwalimu, nimekaa hapa nimejiuliza hivi mtu lazima asingizie kitu kibaya. Je, akisingiziwa kitu kizuri, baba fanya amefanya kitu fulani kizuri kumbe hajafanya, utasema amesingiziwa? Hapana, sidhani kama inakuja vizuri sana. Ni kusingiziwa lakini sio katika kwa mfano wakisema fulani ndio amefanya hivi. Ile ni kumbambika mtu sifa isiyo ya kwake. Of course ni kama hali fulani kwa kweli ni kama hali fulani ya kusingizia lakini inakuja pale ambapo jambo linakuwa kidogo lina athari kwa mtu. Si unajua watu wanaepuka. Nani kafanya hivi hasa watoto? Nani kafanya hivi? Sio mimi ni fulani. Hapo anaposema ni fulani anamsingizia. Lakini ikiwa jambo nzuri ni mara katika tabia ya kawaida ya binadamu ni mara chache sana mtu aseme fulani kafanya. Atapenda kusema ni mimi. Atavutia upande wake. Aya mwalimu, leo tunaishia hapo. Mwalimu ni kushukuru sana kwa siku ya leo. Karibu tena wakati mwingine. Asante na nafikiri watu watatumia Kiswahili lugha yetu hii tuikuze, tuienzi na ili tuende vizuri. Sawa, msikilizaji, maneno hayo kutoka kwa mwalimu, tumia lugha yetu vizuri ili kwamba iweze kukua.